hata masani hujaosha kwa nyumba. Sahi umevaa vizuri. Mko barabara. Unjui hata unakulanga nini kwa hiyo nyumba. Sahi unanipigia kelele ati barabara. Mama. Waje nitakuchafua. Nimekuona, nimekuona. Kuja, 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 kuja hapa. Wewe kijana kuja hapa. Njoo, njoo. Kwa nini mbaya? Kuja. Ukisalimia mtoto wangu. Unaoa ulikuwa nini kuoa? Akioe. Bacha mimi. Na usinifuate. Kijana rudi hapa, rudi hapa, rudi hapa, rudi hapa. Baba yako ni nani? Kwani shida ya babangu ni? Wewe unatoka wapi? Mimi nimetoka nyumbani. Hapo. Kuna huyu mtoto wangu na nisisikie shida yoyote. Nisisikie shida yoyote. Unanifosi nioe. Ukimsalimia kiasi na wazazi unasikia vizuri. Ndio hiyo msikie vizuri kabisa. You can never, you know you cannot make it. Please don't forget to subscribe to our YouTube channel if you love the video.